Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ndugu Waislamu na wote ambao mnatuangalia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza ibada ya hija ya mwaka huu, na mambo ambayo yamebaki kwa mahujaji ni kutekeleza ziara na wengine kuendelea kuzilinda hija zao. Natumai hija ni mafunzo, na kilichobaki sasa hivi kwa mahujaji ni kukamilisha yale mafunzo waliyoyapata, kuyatumia katika maisha yao yote mpaka watakaporejea kwa Mola wao. Tukitizama hija ya mwaka huu, kulikuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yametokea, na tayari ilipofika mwezi 12 Dhulhijja usiku kuingia mwezi 13, kulifanyika sherehe maalum ambayo inajulikana sherehe ya khitamuhu misk, yani mwisho wake ibada ya hija ni misk. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwakilishwa na umoja au ofisi kuu ya hija ya Tanzania, na kila nchi ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilikabidhiwa taratibu, miongozo na ratiba ambazo nchi zote ulimwenguni zinatakiwa kufuata. Hili tutapeana kwa kituo siku gani ni mwisho wa jambo fulani na siku gani ni mwanzo wa jambo fulani. Hata hivyo, kinachotakikana ni kujiandaa mapema na kutoa taaluma ya kina. Kujiandaa mapema na kutoa taaluma ya kina. Tunapozungumza kujiandaa mapema, kuna maandalizi ya namna nyingi. Maandalizi ya taasisi ikiwemo wapi kufanya tathmini ya kina, ni mahujaji wengapi watasafirisha na je wanaweza kuwapata. Lakini vile vile kuna kuhamasisha, na kama ofisi kuu ya hija ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutajitahidi uhamasishaji ambao kwa kiasi kikubwa huwa unafanyika kwa Zanzibar katika wilaya zote. Vile vile kama tulivyoanza mwaka jana ambapo tulifanya uhamasishaji katika baadhi ya mikoa ikiwemo mikoa ya Mwanza, Kagera na Kigoma, tutaendeleza vile vile uhamasishaji huo. Na hii ni katika maandalizi, kwa sababu tulibaini kwamba kuna watu wengi bado hawajui, anaona kuwa na kwenda hija inatakikana uwe na fedha, wakati kwenda hija ni kwa mwenye uwezo, na neno uwezo lina maana pana sana. Bali kuna wengine hawajui kwamba hija anafikiria kwamba ni kwa mtu aliyekuwa ni mzee, wakati hija si kwa mzee. Inaweza ikawa ni wajibu kwa kijana, na inaweza ikawa wajibu kwa mtu wa makamo, inaweza ikawa wajibu kwa kijana ambaye ana uwezo kumpeleka mtu mwingine. Yote haya ni vitu ambavyo tunatakikana kuvitumia au kuvielewa, na kupatikana kwake au kuelewa kwake maana yake kutakuja kwa taaluma. Kuna uelimishaji wa mahujaji wenyewe kuijua ibada yenyewe ya hija. Hili nalo hasa kwa mahujaji ambao wako mikoani, mara nyingi tumebaini kwamba wanakuja kupata taaluma muda mfupi kabla ya safari. Sasa tunaweza kuona pengine kwa kuitumia idara yetu ya habari, vipi tunaweza tukawaunga kwa pamoja waweze kupata taaluma kupitia mitandao ya kijamii, au hata kama hakuna mitandao ya kijamii, tuone ni utaratibu gani mzuri tunaweza tukautumia ili waweze kupata taaluma ya kina, kusudi akija akitekeleza ibada hii ya hija awe anafahamu nini anachokifanya. Kuna suala jingine ni kukodi nyumba, na hapa litahusiana na taasisi. Kukodi nyumba, kukodi ndege, lengo ni kuleta usahali kwa mahujaji. Natumai tukipata ndege za moja kwa moja zina wepesi wake.
kuliko ndege ambazo pengine mtu anakaa transit masaa 12, wakati mwingine watu wanapata matatizo njiani. Hili nalo kama taasisi tunaweza tukazizungumza ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukazungumza kwa pamoja na taasisi zikachanga kwa pamoja, tukaweza kuona hata kwa msaada wa nchi yetu kupata mashirika ambayo yanaweza yakatuleta kwa pamoja na kwa namna iliyokuwa nzuri. Lakini si hicho tu, tunapokodi nyumba za mahujaji wetu, mara nyingi tunashindwa kukodi nyumba za pamoja kutokana na kwamba kila mmoja, huyu anapata wakati huyu yuko tayari, huyu hajawa tayari, kwa sababu nyumba zote sasa hivi zinakodiwa na Ofisi Kuu ya Hija ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunakodi baada ya taasisi yenyewe kuchagua na kukubaliana. Sasa mahujaji wa Tanzania wakikaa pamoja inapendeza, na zipo nyumba ambazo wamekaa pamoja, mahujaji wako pengine 1000, wako mahujaji 600 wamekaa pamoja, inapendeza sana na mambo mengi yanakuwa ni sahali. Lakini hata kuja kwa pamoja kuungana kwa baadhi ya vikundi ni vyema wakalifikiria, kwa sababu gharama za uendeshaji, iwapo taasisi moja inakuja pengine na mahujaji 20, viongozi 3, na pengine wengekuja na watu wengine wengeungana, wengeweza kutekeleza na pengine idadi ya mahujaji ingepungua, kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyozidisha gharama za hija ni administration fee, kwa sababu viongozi wanaoletwa mara nyingi wanakuja kutokana na gharama za mahujaji. Kwa hivyo yote haya ni mambo ambayo yanataka kuzingatiwa. Tunapozungumza maandalizi, tunazungumza maandalizi ya mahujaji wenyewe. Moja katika kitu ambacho nimekibaini katika mwaka huu ni watu wengi hawana utimamu wa kutembea. Inawezekana, tunashukuru serikali yetu, takriban miji yote ukitizama sasa hivi inatengenezwa, utakuta kuna maeneo ya kutembea kwa miguu. Lakini vile vile tunashukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wengi uwezo wao umekuwa mkubwa na wengi wanatembea kwa magari. Kwa hivyo wachache wanaotembea kutumia yale maeneo ya watembeaji kwa miguu. Tunapozungumza hija, kuna maeneo ni lazima utembee kwa miguu. Haji anapotoka Muzdalifa akaja Mina, minimum anatembea kilomita 5 mpaka kilomita 4. Anapotoka kwenye mahema Muzdalifa, Mina, akenda akapiga Jamarat, takriban ni mwendo wa kilomita 3. Kama alitoka Muzdalifa akaunganisha, maana yake haji huyo atakuwa ametembea wastani wa kilomita 8. Akirudi tena katika hema, maana yake haji huyo ametembea kilomita 11. Iwapo haji atasema anaunganisha, anakwenda Maka, zile kilomita 5 na 3, hapa pana kilomita 7. Kwa hivyo 8 na 7 ni kilomita 15. Akija akisema anazunguka Al-Kaaba, halafu anasai baina Safa wal Marwa, manake anatembea kilomita zisizopungua 7. Tukitizama kilomita 7 na kilomita 7 na kilomita 8, manake ni 14 na 8 ni 22. Pengine akimaliza kurudi nyumbani ni lazima atapata kilomita 2 au 3. Kwa hivyo hapo haji katika siku ya mwezi 10 au mwezi 10 anaweza akatembea wastani wa kilomita 23 au 24. Ikiwa hii ni hali, kama Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana tumekusudia kushauriana na taasisi kwa mwaka huu tufanye mabadiliko madogo katika
maandalizi ya hija, na hili tutalianzia kwa upande wa Unguja na kwa upande wa Pemba. Tumedhamiria tufanye matembezi ya utimamu wa mwili. Tulisema kutoka Muzdalifa kuja Mina ni wastani wa kilomita 5, na hizi haji yoyote ni lazima atembee kwa mguu. Asiyeweza maana yake abebe, atembeze kwa kigari. Kwa hivyo iwapo tutalielewa hili, maana yake tutakuta zile taasisi zinaweza zikapatiwa kigari, kwa sababu kinyume chake mtu atakayeshindwa inabidi asubiri Muzdalifa. Muzdalifa penyewe pana vumbi jingi, anakaa chini ya daraja mpaka itimie saa 4 saa 5 ndiyo yaruhusiwe magari kuja kuwachukua. Na tulichokibaini, wengi wa wanaobaki hapa wanakuwa wanaumwa na pengine wanapata matatizo mbalimbali baada ya kurudi kwao. Kwa hivyo hatutotaka kumwacha mtu Muzdalifa, na kwa msingi huo tukifanya mazoezi ya utimamu wa mwili tunaweza tukaja tukabaini ni nani anakuwa ana uwezo wa kutembea walau kilomita 5, na asiyeweza kutembea kilomita 5 maana yake huyo awekewe kigari toka mapema. Watu wanakwenda Arafa, wanarudi Muzdalifa na kigari chake kipo tayari. Na si kwa yeye tu mwenye kigari, lakini tukisha kujua hivyo, hata yule anayebeba na yeye katika mazoezi yetu ya utimamu wa mwili itabidi kama wanavyofanya wanajeshi, na yeye tumpe kigari ambacho kina kilo cha yule mtu anayembeba. Kama ana kilo 100 mtu anayembeba, maana yake katika mazoezi yetu tutamtiwekea kitu kama kipolo cha mchele chenye kilo 100 ili abebe, kwa sababu ile ndiyo mazoezi kamili ya utimamu wa mwili, kwamba ataweza kubeba kigari hiki kwa muda wa kilomita 5. Kama atamwambia mtu anakuletea mzee wangu, naomba umsimamie, lakini hawezi kutembea, aje aweze kujua ule uzito ambaye atakayempa yule mtu ambaye anayempa ule mzigo. Kwa hivyo vitu vyote hivi tunategemea kuvifanya, na iwapo mtu atakamilisha hili la kilomita 5, pengine tukifika Mina kuna watu ambao wanakuwa wanataka wakapige jamarat. Kama tulivyosema, kuna ingine akisha kutembea hizi kilomita 5 anajiona kwamba mimi siwezi, wakati tunaweza tukafanya utaratibu. Kama ana uwezo wa kutembea kilomita 5 akapumzika Mina. Baada ya kupumzika Mina, halafu baadaye akatoka japo kwa jioni, au hata ikifika usiku akatoka Mina, au ikifika jioni la asiri jua limeshapungua, au akatumia ile njia ya wanaokwenda kwa miguu ambayo ina kivuli kidogo kidogo, kwa vile ana uwezo wa kutembea kilomita 5-6, akenda kwa jioni, akenda akapiga mawe, halafu akarudi. Na pengine siku zinazofuata kwa vile ana uwezo wa kutembea kilomita 6, basi anaweza akenda nazo. Kwa asiyeweza, pengine kutakuwa kuna vigari na tayari kigari chake kilishaandaliwa, basi kutakuwa na watu ambao watakuwa wana uwezo wa kubeba kitu kile na tayari wamechukua mazoezi na wamejiandaa. Si hicho tu, tumesema kwa mtu ambaye atatoka Mina akenda akapiga jamarat halafu akajamaka kwa miguu, tulisema kwamba awe na uwezo wa kutembea kilomita walau 23. Sasa hili tumedhamiria kwamba tutalifanya. Tunaweza tukaondoka pengine msikiti Jamiu Zinjibar, tukaenda zetu mpaka ofisi ya Mufti, tukaenda zetu tukakata njia ya Kisakasaka, tukakata njia hii ya namba 7, tukapita njia ya Kisakasaka, tukakata zetu mpaka Tunguu, ili mradi kilomita zetu tukazitizama. Tunaweza tukafanya zoezi hili la utimamu wa mwili mwanzo wa kabla ya Ramadhani, ili watu wakajitizama. Tukaambia wana, wewe umeweza kilomita 3, kwa hivyo jitahidi zaidi, uchukua mazoezi kwa wingi. Tunaweza tukafanya mwezi wa Shawwal na pengine tukakamilisha wiki moja kabla ya kuja kuagana mahujaji. Na hili tumedhamiria tulifanye kwa Unguja na kwa Pemba. Vile vile tunaweza tukawashauri ndugu zetu wa Dar es Salaam na wao wakaweza kulifanya, ili kuwaweka mahujaji katika utimamu wa mwili, kwa sababu maradhi mengi yanakuwa yanaibuka mwezi
kuanzia mwezi 10, na kikubwa tunachokibaini ni kwamba watu hawana ule utayari au mwili unakuwa unajiachia. Jengine kama tulivyosema ni suala la kuelimishana, na hili tutalitilia mkazo kwamba elimu itolewe, na tulishatangulia kulisema, lakini vile vile kuimarisha uwezo wa taasisi zetu na kuweka miongozo ambayo itawezesha. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wamelipia kuja hija, lakini walikuja kulipia wakati wa mwisho, wakaomba waombewe na pengine ikashindikana. Jambo hili linakuwa linaleta usumbufu mkubwa. Tunawaasa wananchi kwamba wafuate ratiba. Serikali ya Saudi Arabia mara nyingi tunapowaomba wanatuambia kwamba hija ratiba yao ni kwa ulimwengu mzima, na sisi tunatakiwa tuwafuate wao, si kwamba wao watufuate sisi. Hili pengine ratiba itakapotolewa, na itatolewa katika mitandao, tufahamu ni muda gani wa kuandikishwa, muda gani wa kutia pasipoti. Ukiwa umetia azma ya kwenda hija, anza sasa, baada ya kurudi tukalipe. Anza sasa, tengeneza pasipoti. Anza sasa mazoezi ili utekeleze ibada yako ya hija kwa vyema. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.